Ndugu Mwenyekiti, katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025, serikali ya mkoa imetekeleza kwa mafanikio makubwa mwelekeo wa sera ya Chama cha Mapinduzi kwa kuzingatia dira ya maendeleo ya taifa 2025, mpango wa maendeleo wa miaka mitano na malengo ya maendeleo endelevu 2015. Aidha, kutokana na mafanikio hayo, serikali imeweza kuendeleza na kuimarisha huduma za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Wasilisho langu litakuwa na maeneo makuu 8. Nitaanza na ulinzi na usalama. Ndugu Mwenyekiti, katika kipindi cha utekelezaji wa ilani, hali ya ulinzi na usalama ya mkoa ni shwari. Hakuna migogoro ya kisiasa wala ya kidini. Hali hii imetokana na vikao shirikishi vya mara kwa mara vinavyojumuisha viongozi wa madhehebu ya dini, vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, ambao kwa pamoja tumekuwa tukikutana na tumekubaliana sote kuimarisha ushirikiano ili kuufanya mkoa uendelee kuwa salama, tulivu na wenye kutawalika. Hongereni sana wadau wote. Hali ya uchumi. Ndugu Mwenyekiti, pato la mkoa limeongezeka kwa asilimia 28.3 kutoka shilingi trilioni 5.3 mwaka 2020 hadi kufikia shilingi trilioni 6.8 mwaka 2023. Aidha, mchango wa mkoa wa Mara katika pato la taifa ni asilimia 3.6. Kipato cha mwananchi kimeongezeka pia kwa asilimia 25 kutoka shilingi milioni 2,210,591 na senti 72 kwa mwaka 2020 hadi shilingi milioni 2,780,148 na senti 25 kwa mwaka 2023. Kuongezeka kwa pato la mkoa kumetokana na jitihada zinazofanyika katika kuboresha uzalishaji wa mazao ya kilimo, hususan kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya pamba, kahawa na mazao mengine ya mboga mboga. Alkadhalika, kuimarika huku kwa uchumi kumechangiwa na kuimarika kwa sekta ya ufugaji, uvuvi na tasnia ya madini. Mazingira katika nyanja zote hizi yameboreshwa na hivyo kuwezesha uwekezaji wa sekta binafsi katika maeneo haya. Katika tasnia ya uchimbaji wa madini, tasnia hii imepata nguvu na msukumo mkubwa baada ya serikali kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata kuwawezesha kwa umeme, miundombinu na maeneo mengine kuwasaidia kwa vifaa mbalimbali. Aidha, uanzishwaji wa masoko ya madini katika mkoa umechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa pato ghafi na pia umesaidia kudhibiti utoroshwaji wa madini. Niongeze tu kwamba sekta hii ya madini kwa mkoa wetu kwa sasa ina mchango mkubwa sana. Kitaifa, sekta ya madini inachangia 10% ya pato la taifa. Lakini katika mkoa wetu sekta hii inachangia 18%. Tunatizamia siku si nyingi mchango wa sekta hii kwenye uchumi
wa mkoa itakuwa zaidi. Hivi tunavyoongea, niliwagusia wajumbe pia wa kamati ya siasa. Tuna mwekezaji mkubwa ambaye anakuja mkoani Mara na kesho atafika ofisini kwangu. Huyu mwekezaji anakuja kufanya uwekezaji mkubwa kuliko wa Barrick North Mara kule Tarime. Uwekezaji huu utakuwa Butiama. Siku si nyingi tutakuwa na nguvu kubwa ya uchumi wa madini kutoka katika wilaya ya Butiama pia. Mnatizamia kuwa uwepo wa uwekezaji huo utachechemua sasa uchumi si wa wilaya ya Butiama peke yake, bali wa mkoa wote. Na sisi wa Msoma hapa wanasema anayekaa karibu na waridi unukia nini?